Land Rover imejipatia sifa kubwa duniani kwa kuwa gari la kuaminika, linalobadilika kulingana na mazingira na lenye uwezo wa kustahimili changamoto za safari. Magari haya yameendelea kudumu kwa miaka mingi, yakihudumia wapenda safari za nje na watumiaji wa kila siku. Leo, Land Rover si tu gari la matumizi, bali pia ni nembo ya anasa inayochanganya starehe na uwezo wa hali ya juu. Safari ya Land Rover ilianza mwaka 1948 na kuzinduliwa kwa Series 1 na kampuni ya Rover nchini Uingereza. Gari hili lilipata msukumo kutoka kwa magari ya kijeshi aina ya Jeep. Lilitengenezwa kwa matumizi ya kilimo na pia likawa maarufu katika majeshi. Miaka ilivyoendelea, Series 1 iliboreshwa na kuzalisha Series 2 pamoja na Series 3 na hatimaye ikazaa muundo wa Defender, gari ambalo lilikuwa ishara ya uimara usio na kifani. Kadri mahitaji ya wateja yalivyobadilika, Land Rover ilianza kutoa magari mapya. Mwaka 1970, uzinduzi wa Range Rover ulifungua mlango wa kampuni kuingia kwenye soko la SUV za kifahari. Gari hili lilikuwa la kwanza kuchanganya uwezo wa safari za nje ya barabara na starehe za ndani. Mifano mingine kama Discovery, Freelander na Evoque ilifuata, ikionyesha ahadi ya Land Rover kuendelea kuleta ubunifu huku ikihifadhi roho ya off-road. Leo hii, Land Rover inatoa aina mbalimbali za magari kama Range Rover, Range Rover Sport, Velar na Evoque pamoja na Defender na Discovery kwa mahitaji ya safari ngumu. Magari haya yametengenezwa kufaa kwa matumizi tofauti, kutoka kwa wanaotafuta starehe hadi kwa wanaopenda safari za nje, yani off-road. Range Rover imekuwa ikihusishwa na ustaarabu hali ya juu, ikiwavutia watu maarufu na viongozi, huku Defender ikihifadhi sifa yake ya ugumu kwa mitindo ya kisasa. Uzuri unaosifika sana katika magari ya Land Rover ni mfumo wake wa hali ya juu wa 4-wheel drive, yani ina uwezo wa kuzungusha gurudumu zote 4 kwa pamoja, unaoiwezesha kushinda changamoto za mazingira magumu. Gari aina ya Land Rover yenye 4-wheel drive ina vipengele kama kuhisi changamoto ya barabara na kuitatua kwa kuiongezea gari nguvu katika gearbox, na nafasi ya juu kutoka ardhini kufanya magari haya kuwa bora kwa safari ngumu za nje ya barabara. Nikimaanisha magari haya yako juu kiasi kwamba yana uwezo wa kupita hata katika mabonde au barabara isiyo nzuri sana. Hii imefanya Land Rover kuwa chaguo pendwa kwa waendeshaji wa safari barani Afrika, hasa nchini Tanzania na Kenya. Watalii wanaotaka kushuhudia wanyama katika mbuga za Serengeti au Masai Mara mara nyingi hutumia magari ya Land Rover, ambayo huhakikisha usalama wa kufika maeneo ya mbali hata pakiwa na ugumu katika barabara. Ingawaje magari mengi mapya yameingia aina ya Land Cruiser zenye uwezo wa kufungana na Land Rover. Land Rover inajulikana kwa urahisi wake wa kuiongezea ubora. Kwa lugha ya kisasa wanasema pimping. Kupimp gari aina ya Land Rover imekuwa na urahisi sana, kwani ni gari kongwe ambayo spare zake zipo na zimeweza kutengenezwa katika mitindo ya kisasa. Wamiliki wengi hupenda kuboresha magari yao, kuimarisha sehemu za ndani yani interiors, kuongeza mabegi ya juu yani roof racks, snorkel pamoja na bull bars kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kuboresha magari haya kunaweza kuwa kwa urembo au kuimarisha utendaji, jambo linalowavutia wapenda safari wanaotaka kuonyesha mtindo wao binafsi huku wakihifadhi uwezo wa gari. Wapenda Land Rover wako duniani kote na mara kwa mara hukutana kusherehekea urithi wa chapa hii. Miaka ya karibuni matamasha kama Land Rover Experience Ujerumani na Land Rover Festival nchini Tanzania yamevutia wamiliki na mashabiki wa Land Rover. Matukio haya huonyesha magari ya zamani yaliyoboreshwa, misafara ya Land Rover katika barabara na uzinduzi wa modeli mpya ya Land Rover yakiimarisha mshikamano miongoni mwa wapenzi wa Land Rover. Tamasha la Tanzania liliangazia mchango wa Land Rover katika safari za utalii, huku lile la Ujerumani likihimiza sana starehe na ustadi wa magari haya. Kutoka kwenye gari la matumizi rahisi hadi SUV za kifahari, safari ya Land Rover inathibitisha uwezo wake wa kubadilika na kuendelea kuvumbua miundo mingine. Iwe unapanda milima katika maeneo ya kutalii,
unazunguka barabara za mjini, Land Rover imebaki kuwa rafiki wa kuaminika kwa miaka mingi. Pamoja na jumuiya inayoendelea kukua, urithi wa Land Rover unaendelea kustawi, ukitoa mchanganyiko wa kitalii, starehe na uwezo kwa kila aina ya msafiri. Mtazamaji wa Mpaka TV, je, ungependa nikuletee makala ya gari aina gani? Dondosha komenti yako hapo chini, kisha subscribe kama ndio mara ya kwanza unajiunga na channel ya Mpaka TV ili uendelee kupata notification kama mtu wa kwanza kabisa pale tunapoweka videos katika channel yetu ya Mpaka TV. Usicheze mbali, baki hapa hapa Mpaka TV. Ni mimi CJ, tukutane tena kwenye video ijayo. I'm out.